Alright, asanta sana, maridadi tena pozi kibisha. Na hapa ndipo sasa tunakuja kukuchomulia hapa basi picha kutoka kwa wana plan B. Wana plan B ndio wamekuletea hili sinema. Asanta sana, maridadi. Pozi, pozi, pozi kibisha. Hari kadarika, wana plan B wameshirikiana basi na wana sky dancer. Wana sky dancer production. Yote ikiwa hapa basi ni kwenye ruti za ma introduction. Wana hemsphere pia warehusika kukuandaria na kukuchomulia hero cinema. Ni picha ambayo basi limechomorwa na watu ma producer wengi zaidi. Hari kadarika, GK Films walikuwa mule ndani. Wana Paramount Pictures pia walihusika katika harakati basi ya kukuandaria hili sinema. Ikiwa basi ni diseni moja tena maridadi zaidi, diseni moja tena pozi kibisha, basi tukiandamana na ma introduction. Na bila kupoteza wakati basi tunakuja kukuingilia kule sehemu moja kule pande wa United States of America. Hali kadhalika title ya sinema ilikuwa ni World War Z. Kukapatikana mambo yasiyo ya kawaida. Polisi wengine wakapita mbio. Aish. Fagiki uusha giyo, akacheki akaona hapa kuna mtu anakaa kwa anavutaga bangi, ni last man. Akaamua kumuliza kwani polisi siku hizi wanavuta bangi gani. Hey ya! The last man wanna conquer the Babylon and Babylon can't conquer the last man. The last man is the last man who is gonna conquer the Babylon. Selassie, I know, bangi lazima tuvute, you know. Lakini kidugu hivi. Aish. Akaanza kuona kila mtu ametoka mbio. Jesus. Ndani. Sasa kuna track moja roli linakuja mbio. Sasa jamaa wetu alianza kushindwa. What the fuck is going on? Kila mtu ni kutoroka. Anatorokea nini? Hakuna mtu anajua. Cheki. Watu ni kutomoka basi hapa basi ni upande wa Philadelphia shasha. Upande wa Philadelphia. Kila mtu anachomoka mbio. Cheki. Kila mtu anachomoka mbio. Basi kuna lazima kuna kitu mbaya sasa kimetokea. Kule upande wa Philadelphia shasha. Wololo na ako na familia lake lote. Ako na watoto wake maskini wa Mungu. Lakini cheki kule mtaani. Maafa yenye yako shasha. Nini kinaendelea? Aish. Sasa wakambi watoto waweze kufunga safety belt. Mwanzo kila dinga inaenda vinyambavyo inataka. Sasa hakuna sheria tena sasa. Hakuna sheria za barabara. Hakuna mishoke ruru, hakuna. Kila mtu ni kuokoa maisha yake. Walelele. Sasa mpaka wao waligongana na dinga lingine stara kama hiyo. Ikabidi sasa lazima wachomoke. Wahepe miguu. Ajabu ni kuwa chenye unahepea haukioni na hujui ni nini. Na wako na watoto. Gerard Ring, yani jamaa wetu Brad Pitt wakuwa na Karen bibi yake. Kila mtu ni kuchomoka mbio. Na sasa chenye watu wanatorokea, jamaa wetu hajui. Ajabu ni kuwa polisi ndio wameongoza kutoroka. Polisi ndio wameongoza kutoroka. Ololo yaye. Aish. Jamaa wetu ndio watu wanatoroka nini? Sasa walichukua watoto wao hapa basi bila shaka pale mbio kuwachomoa kwa lile dinga. Achomoe. Jamaa wetu akacheki, anajaribu hapa basi ku understand. Anakosa kuelewa. Akijaribu kuelewa, anakosa ku understand. Kwa nini? Kisa na maana watu wanatoroka na chenye wanatorokea yeye haoni. Hajui. Lakini ndipo aliamua kutazama kwa makini. Cheki. Akatazama kwa makini. Cheki sasa watu. Nataka kuonesha sasa mimi nikiwa juu ni kuonesha kule chini venye watu wanatoroka. Lakini sasa hapa ndipo alikuja kugundua kwamba na kweti kuna watu wanatoroka na kuna wengine wanafikia wenye ambao wanatoroka. Cheki. Hapa ndipo jamaa wetu alichungulia sasa. Jionee wewe mwenyewe na macho yako mtazamaji. Jionee ni kwa nini watu wanatoroka sasa. Tazama ndugu wapenzi watazamaji. Amekuwa Mwige wa gadhagu makosa. Wololo yaye. Na sio moja, ni wengi zaidi. Sasa kumbe kuna ile virus ambao hapa basi bila shaka pale watu wameanza kukulana. Cheki. Watu wamekulana na hii ndio inafanya watu watoroke. Ukiumwa unakufa
unafufuka, kisha unakuja unakuwa moige wa gadhagu. Cheki maneno, hii ni kumaanisha nini? Unakuwa mula watu. Cheki ndo ingine, cheki ulolo yaye, unakuwa mula watu. Mula watu na munywa damu ya bin Adam. Iyo ndi inatorokewa sasa. Na ajabu ni kuwa, ukiumwa unamaliza 10 seconds, 11 seconds, 12 seconds. Umekufa na umefufuka na umekuwa moige wa gadhagu. Sasa ni watoroke. Sasa jamaa wetu wameshagundua ni kwa nini watu wanatoroka. Kwanza hiyo akamubinda binda stara kama hiyo. Cheki maneno. Watu ni kutoroka. Watu ni kutoroka kumiharibika zaidi upande wa Philadelphia shasha. Philadelphia kumiharibika zaidi. Cheki. Ndege ndizo hizi hapa basi naenda kila pahali. Magari zimekwama. Watu ni kutoroka upande wa Philadelphia shasha. Chupa ndizo hizi. Sasa mpaka serikali yenyewe inashindwa itafanya namna gani? Mwanzo kumiharibika. Mbele watu wengi sana wamekuwa moige wa gadhagu. Wow, ni virus frani ambapo sasa imeweza kuenea hapa basi kwa haraka zaidi.